Yaani kama utajaribu kumtumia mwingine, nafikiri itakuwa sama hebu kidogo nitakupigia baadaye kidogo. Mgeni meno ya? Mimi mgeni. Yeah. Mi si mgeni. Si mgeni meno ya? Mi mwenyeji. Basi nitakuwa nifananisha. Naitwa Moses. Sio naitwa. Naitwa Lucy. Oh, Lucy. Jina lilivu na wewe ulivu. Ni vitu ambavyo vinaendana. Asante. Kweli. Na mimi ndio nakwambia. Sasa Masi, mimi kiukweli nimetokea kukupenda, yaani kwenye moyo wangu, na sio eti kwamba ni kijana mbaya. Mimi ni mgeni maeneo haya, ni Mtanzania, lakini nimekuja huku, sina hata rafiki, sina hata mtu ambaye yaani unaweza tukabadilishana mawazo hivi. Lakini kiukweli nimetokea kukupenda. Kwa kweli? Kweli. Hai, unaweza niona aje leo na unipende tu leo leo? Anelewe Masi. Yaani ninachokisema kinatoka kwenye moyo, kwenye moyo wangu. Eh. Hai, hiyo ni tamu. Ni tamu sana, yaani nakupenda kweli Masi. Sio mchezo. Nakupenda. Asante. Naomba yaani ningependa kama utanikubalia. Kama utanikubalia tukaondoka hata tukaenda Tanzania, tukaenda ku kukaa hata mwezi mmoja tukaenjoy Tanzania. Si mbaya. Umekubali? Please Masi, nakuomba. Hiyo nitafikiria. Sasa unafikiria, utafikiria mpaka lini? Umesema wewe sio mwenyeji maeneo haya, wewe ni mwenyeji bwana. Si mimi ni mwenyeji, nimekuambia mimi ni mwenyeji huko. Lakini ndio hiyo pia ilishi. Sasa mimi unajua nakuonaje? Unajua ile siku ya kwanza mtu tumekutana ndio. Unaona Masi? Sasa Masi, haya mambo leo niambia. Habari yako? Nime nani? Nzuri. Niko poa. Nimeanguna. Masi. Wa wapi? Masi. Umeanza Masi, nimekwambia ni Masi. Yaani umekuja juzi tu. Huna hata mwezi. Kicho kutoa Tanzania ni haya mambo. Masi. Subiri. Mke wangu. Huyu si ana mdomo? Si uniache basi ni. Huyu si ana mdomo? Acha niongee naye. Masi. Unajua kama wewe ni mume wa mtu? Hajaniambia. Nakaa nakutongoza. Kuwa mkweli, wewe ni mwanamke. Masi. Kuwa mkweli, naongea na mimi. Na mimi mwanamke mzaa. Basi, kwa mkole kwa kutongoza, si ndio? Ile mambo mimi nitakutafutia. Vile tulivyoongea tu wewe usipinduke. Nyamaza. Mke wangu. Nyamaza kwanza. Mimi si naongea na huyu. Alikuwa anakutongoza, si ndio? Anti. Basi huyo. Anti. Huyu ni mume wa mtu. Na mimi ndio mke wake. Na usinichukulie hivi mfupi mdogo mdogo, mimi mtata. Mwenye analijua vibe langu. Najua ndio maana nikamwambia Masi kwamba subiri. Kaa chini, kaa chini. Basi niongee na Masi jamani. Wewe. Sasa kutia aibu. Nimemtoa huko kwetu. Mambo haya ya. Nahitaji heshima ndoa yangu. Huyu ni mume wangu. Sio hawala. Mimi hakuniambia. Hakukwambia? Jamani, namwambia nini Masi huyo Masi? Nakwambia kwa maana kwanza na mwisho. Huyu ni mume wa mtu. Masi mtoto wa watu. Uniangalie vizuri. Ananiuliza kwamba nikikukuta siku nyingine kama mna mambo yenu, leo ni mwisho. Basi kama mna mambo yenu leo nini? Nisikilize mke wangu. Mke wangu, naomba nisikilize basi. Hebu niache nichukue nafasi kama mume. Enda. Masi. Masi. Wewe. Sawa. Masi. Wewe. Mke wangu, hebu ngoja. Wewe. Wewe. Ngoja basi. Umeanza, si ndio? Nisikilize. Umeanza. Naomba nisikilize. Tatizo lako mke wangu. Hivi wewe upewe nini? Ulizike, upewe nini ulizike? Unataka nini? Umeshaanza. Yule ana nini yule ambacho mimi sina? Sasa umeshaanza. Eh? Yaani wewe umeanza. Ana nini? Hizo ni unaita problem. Mtu mwenyewe hata kama hana maskini ya Mungu. Unaongea nini wewe? Tunaongelea watu. Unataka nini kwani? Angalia kwanza tunaongelea watu. Unatakaje? Bora utaki heshima basi nakuomba. Naomba unikubali. Moses niheshimu mume wangu. Naomba uende ndani. Naomba uniheshimu basi hata huko kwa watu. Nakupenda mke wangu, nakuheshimu, nakupenda sana.
Mimi nakupenda mbona? Mimi nimekosa nini? Yule ameniuliza tu anataka kukujua njia. Anakuuliza kitu mmemtongoza yule na amekubali hapa. Labda nani zake tu labda kanielewa mwenyewe mtoto wa watu mimi ningine. Nenda hapa naona kuna kuingia macho. Sindio ndio kitu kwa nje hicho. Na mimi nilikuwa naongea na simu hapa na jamaa wangu. Wewe nenda ndani basi nakuja mke wangu. Nenda mke wangu mimi nakupenda jamani mke wangu wewe. Dakika hizi? Mbili. Dakika hizi? Moja na nusu haiishi nakuja ndani. Nenda. Malaya mkubwa. Asante mke wangu nakupenda ujue. Nakupenda wewe. Ah! Imani. Ah! Yaani mwanamke kila kitu mtakachofanya mimi yani ana. Sijui mwanamke nimemtolea wapi. Kitu gani nimeenda nimechukua nimeweka ndani watu wanaweka wake ndani wanaweka wake wazuri mtu ukiingia ndani unakaribisha mwanamke kila siku vurugu pigwa sasa mimi nimeoa nimeolewa jamani eh ah mimi bora nijitafutie mke.